Niseme asante kwako wewe na wote ambao siku zote tuna connect hapa Double Updates. Mimi natumai mnaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J, na kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Niambie, unanitazama kutoka nchi gani, kwa wale ambao wanafuatilia kutoka nje ya nchi. Lakini kwa ndugu zangu ambao wanafuatilia kutoka hapa hapa nyumbani, aina noma, mnaweza mkaniambia mnanitazama kutoka kaunti gani, alafu kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Kule Rongai mambo yalikuwa mengi sana wakati polisi wakikabiliana na waandamanaji, na miongoni mwa matukio ambayo yalishangaza watu wengi sana ni pamoja na mtoto huyu kukula kopa karibia 9 hivi, kopa nazungumzia risasi tena mgongoni. Sasa hapa you can tell kwamba huyu mtoto, by then nimeambiwa ni mtoto, anadaiwa kuwa na umri wa miaka 9 hivi 10, yani sawa na kopa ambazo alikula, so zote za mgongo. Kwa hiyo inamaanisha kama sio kukimbia alikuwa anakimbia, bas sijui tena ni kitu kipi ambacho labda polisi alikuwa anajaribu kufanya ya, kwa sababu kama ni mgongo inamaanisha mtoto alikuwa ameface same direction na polisi. Yani inamaanisha kama tumeangalia hivi wote mbele, tumeangalia hivi wote mbele. Sasa polisi naye alikuwa anashambulia kutoka nyuma. Yani watu hapa ni kama wanakimbia, afu polisi anafuata. Sasa kilichonishangaza ni namna ambavyo alikuwa ana target mtu mmoja, au kama sio mtu mmoja then ilipata watu wengi, sema huyu mmoja ndo alikula kopa nyingi. Labda yeye ndo alikuwa nyuma, you never know. But again, hapa kuna maswali mengi sana kwa maafisa wa polisi. Huyu polisi ambaye alikuwa anafanya kitendo kama hiki hapa, you can see hizi sehemu ambazo zimezibwa. Zimezibwa kwa sababu, you know, kuna wengi mpaka naona kwenye mitandao jamii wanasema heri hata singeona. Yani hizi sehemu ambazo zimezibwa ni alama ya kopa, alama ya risasi. Yani mimi mpaka sasa hivi sijaelewa ni nini polisi alikuwa anajaribu kufanya. Mimi sijaelewa kabisa. Na yani polisi mwenyewe yani hakujua kama tayari huyo mtoto ashakula kopa au ndo zingine amekula kama ameshalala chini. Hapo ndo sijaelewa, kwa sababu kopa 9 si moja unaweza ukawa unaenda bado. Ya pili I'm very sure utakuwa chini. Ya tatu toko meisha. Sasa sijajua alimpigaje huyo mtoto. Yaani sijajua mtoto alifanya nini. And kulingana na ninachokiona hapa, au mtoto sijajua alifanya nini kubwa mpaka yani akadisave kopa kama 9 kwa mgongo. And polisi, you know, anyway, before hata nifikie polisi, kuna kitu nataka niseme hapa. Nchi hii hapa sasa hivi polisi pamoja na kina William, wacha niseme William Samoei Ruto, amefanya mpaka sasa hivi watu wanaiogopa sana nchi hii hapa. Historia Rongai, vyombo vya kule nje tayari vinairipoti. Tukio hili ambalo limetokea Rongai, vyombo vya nje vinairipoti. Sasa niambie anayekutana nayo kule nje, yani hata sio Kenya, kule nje naye ana kwa akili yake, yani yeye mwenyewe anaweza kawa anazungumza nini kuhusu hii picha na tukio hili ambalo limetokea Rongai. Mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo. Tumepiga story nyingi sana kuhusu Haiti, si ndio? And kuna videos nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha namna ambavyo watu wanapigana, watu wanaouana na nini na mambo kama hayo. Mpaka leo nikikwambia uende Haiti hauwezi ukaenda. Ndio kuna sehemu unaweza ukaenda, basi sehemu zingine za amani sana, yani hakuna vita vile umelo, just same na Kenya. Kuna leo sehemu zingine hazina ukunda huko, hakuna stories nyingi, kuna sehemu watu hawajapigana, lakini picture ambayo mtu anapata akiwa kule nje, yes, the same way. Sasa hivi unaona ITB siwezi nikaenda, ndo the same way kuna mtu anaona Kenya hawezi akakuja kwa sababu ya vitu kama hivi hapa. Niamini, yani hata wewe ungekuwa nchi nyingine uone kinachofanyika Kenya, hata wewe mwenyewe utasema ah, hiyo ni nchi ya kuenda kweli? Afu huyo mtoto ujue ni mtoto mdogo. Sasa unashindwa kuelewa hapa kuliendaje. But for me, kitu kimoja ambacho nafikiria,
ni huu polisi ndo ni kama alikuwa mambo yake tu. Polisi alikuwa mambo yake, kwa sababu mi sidhani kama polisi anaweza akani convince kwamba huyu mtoto kuna makosa kubwa alikuwa amefanya. That's the reason why alikuwa na deserve kitu kama hiki hapa. Mimi naamini kwa sababu kama ni marisasi, jamaa alipiga bila hata kujua anapiga vipi ama anapiga wapi. Ndio kitu ambacho ninauhakika nacho. And haya yote, unajua cha ajabu ni kwamba haya yote ambayo yanafanyika leo, haya yote ambayo yanafanyika leo, yanafanyika kwa sababu ya mtu mmoja tu, William Samoei Ruto, ambaye alitakiwa kufanya kitu kimoja tu, kusikiliza wananchi. Before atatufikie maafisa wa polisi na namna ambavyo wana behave na jinsi ambavyo wanashambulia wananchi, kuja kwa William Samoei Ruto, yeye ndo chanzo cha magumu haya ambayo watu wanapitia. Alitakiwa tu kusikiliza. Angesikiliza, ange, you know, kuita press ni dakika ngapi, sema haya sawa, tumekuwa tukifanya 1, 2, 3, tumependekeza 1, 2, 3, lakini kulingana na namna ambavyo watu wanaongea mitaani, tumeamua kutoa 1, 2, 3, na tutahakikisha kwamba tunawajali wananchi na tunaweka vitu ambavyo vinaweza vikawapa kazi rahisi kwenye maisha yenu ya kawaida. Very simple. Yani hatungekuwa na hizi stories za sijui parliament, sijui watu wanakufa, sijui. Unadhani how many people will die kwa sababu ya issue hii tu ya William Samoei Ruto kukosa kusikiliza wananchi? Yani kama yeye hawezi akajifundisha tena, basi next time asilaumu mtu yeyote. Kama hawezi akajifunza, next time asilaumu mtu yeyote. Kwa sababu kama ni nyumbani ataenda, sidhani kama wewe unadhani huyu mtoto wazazi wake wana wameichukuliaje issue hii hapa. Mtoto najua labda yeye alienda kuona, and I've seen people talking about, oh usipeleke mtoto huko, usipeleke. Ingekuwa risasi moja tunaelewa, lakini tisa, unataka kuniambia tisa bado unataka kusema polisi alikuwa anajua anachokifanya? Ni kama anajua, ni kama ajui, ni kama mlevi, ni kama sio mlevi, ni kama hajali, ni kama anajali, yani haeleweki huyu polisi ambaye amefanya kitu kama hiki hapa. Mnafanya watu wanaiogopa nchi hii. The more watu wanaiogopa nchi hii hapa, the more mnatakiwa kusahau pesa za wazungu. Hakuna mzungu atakuja kukula hata sijui kwenye hoteli hizi zenu hapa. Alafu yani baada ya kuona taarifa kama hii, sidhani. Alafu vyombo vyote vya habari, umeona wote wana focus, kamera zote zimewekwa on huku Kenya. Kuna wawakilishi wao, yani representatives wa hizi media ziko huku na wanaonyesha wazungu hivi vitu. Siku hizi kwani Kenya imeharibika kiasi hiko? Yani watu wanaoana hadharani hivyo, kwani kuna nini? Kunaendeleaje? Juzi kati hapa mmeona, sio juzi, jana mmeona hiyo, mliona hiyo, yes, I think ni juzi, mliona hiyo video wazungu wakiwa airport wanarudi manyumbani kwao. Kwani wanarudi kwa sababu gani? Kuna mtu anataka vitu kama hivi? Yani mtu atoke kule US ama UK uje kupigwa risasi huko. After era naambiwa hata huyu ambaye amepigwa risasi sio mtu ambaye alifanya makosa. Waliofanya makosa hawajapigwa, ni huyu mtoto amepigwa. Ni watu bwana. Sijui itakuwaje. But again, Ruto ana options mbili hapa. Kwenye kitu ambacho nataka kuzungumzia, nataka kuzungumzia mawaidha. I mean, watu ambao wanamshauri William Samoei Ruto. Is either Ruto asikilize wanaomshauri. Yeah, is either asikilize ushauri kutoka kwa wanaomshauri. Yaani lazima afanye hivyo. Is either atafute ushauri, not kutafuta. Is either asikilize ushauri au atafute wanaomshauri mpya. Kwa sababu inaonekana hawa watu hawampei vitu ambavyo vinatakiwa. Is either asikilizi ama hana watu wa kumpa ushauri nzuri. Hapo kuna vitu vingapi? Viwili. Kwa sababu kwenye swala la finance bill, mimi ukiniuliza, hata sio issue ya nani alimshauri William Samoei Ruto. Yani wachana na swala la mtu alishauri William Samoei Ruto. Kwenye suala la finance bill, yani finance bill sio kabisa inatuangaisha, ndio maana tunapitia maisha hii ambayo tunapitia sasa hivi.
It's not all about ni nani alimshauri. Yaani kuna vitu vingine hata yeye mwenyewe angeweza tu kuona. You know, ni kubaya Ruto. Yaani hii hapa tusilazimishe inaweza ikawa noma. But again walidharau wananchi. Now. Walidharau wananchi. I think that's the main, kwa sababu wangejua kama kitu kama hiki kingetokea, najua sasa hivi washajifunza. But walidharau. Ndio maana unaona waliendelea kuifanya hata baada ya watu kuikatana, ndio maana vitu vikafanyika the next day na ikafanyika ya kikweli. Yeah, that's the truth. Yeye mwenyewe ndo aliblanda William Samoto. Hakutaka kusikiliza wananchi walicho akisema. Hakutaka kusikiliza wale viongozi wengine ambao walikuwa wanamwambia ni kubaya. Yaani mpaka akaona warning, akaona wabunge wa Kenya Kwanza wanafukuzwa, bado akaendelea. Akadhani ni rais. Sawa? Ndio hivyo kilichotokea kimetokea. Turudi kwa maafisa wa polisi. Hivi wewe afisa wa polisi ambaye unapiga risasi kama ulivompiga huyo mtoto, yaani wewe ushakuwa mzazi kweli? I can't imagine mimi mtoto wangu, mimi na mtoto mmoja, kijana mdogo sana, bado hajaanza shule. Yaani I can imagine napigiwa simu eti mwanao kapigwa risasi 9. You can imagine, you just imagine. Unajua swala la mtu kufa kwa jirani huwa sio kitu kikubwa vile. Kwako huaga ni mzigo ambayo ni noma. Huwa ni mzigo noma sana, mtazamaji wangu. You can imagine yule mtoto wako, yani wewe umepigiwa simu eti amefariki. Na amefariki vipi? Amepigwa risasi. Au mtu wa kwenu tu. Okay, kwa kesi hii hapa tunazungumzia mtoto wa mama fulani au baba fulani amepigwa risasi hivyo. 9 ni kama yani huyu mtoto sijui ndo aliingia state au ama ndo aliingia bunge. Yaani inauma sana. Sasa mimi namuuliza polisi huyu ambaye alifanya kitendo kama hiki hapa, wewe una huruma kweli au bora umefiatua tu risasi? Bora tu wewe umeshaambiwa piga unapiga. Afcha ajabu Ruto mwenyewe hii hata zungumzie. Yaani ni kama ni normal. It's something amezoea. In fact, do you know Ruto squeeze yashazoea watu kupigwa? You know, watu kuuawa. It's normal. I can remember huko Kisumu watu waliuawa wengi. Jamaa hata kuongea chochote. In fact, ilikuwa inawafurahisha wote mpaka Rigathi Gachagua. Wote, yani mpaka walikuwa wanaenda kwenye mkutano wanasema leo tumewakalia. Ilikuwa ni furaha sana kwa upande wao. Haikuwa ni kitu cha kuwashtua ama kuwashangaza na nini. Ah. So polisi mnatakiwa kujua mnachokifanya. Afu pia mnatengeneza uadui kati yenu na wananchi. Yaani itafika point mtu akimuona polisi ndio hivyo anakaa mtu. Yaani huyo sio mtu unatakiwa hata kumongelesha. Huyo mtu utakiwi kumsikiliza. Yaani huyo mtu ukikutana naye huyo ni adui. Na hii uadui ambao polisi wanatengeneza na wananchi ni uadui ambayo itaisha vibaya. Itaisha vibaya sana. Polisi mnatakiwa pia ku reason. Again, kupiga risasi ama kuua siti kwamba inamaliza vita. You know, some people feels like nikipiga nikiua wengine wanaona alafu wanaogopa. Alafu ni thinking flani ya ajabu sana. Eti sasa nikiua ndo wengine wataogopa. So who told you that? Ukiua ndo umeamsha zaidi. Yaani ukiua mmoja unaweza ukaua hata 5 tena. Kwa sababu ukiua mmoja wa 4 waone inawaumiza kiasi cha kwamba yani wewe sasa, you know, it's not the way nyinyi mnaichukulia kwamba sasa mtu akiuawa wengine wanaogopa. Wakiua tu wawili hivi wengine hawatakuja. No, who told you that? Watakuja ni sasa utaoa wengi. Kwa sababu itafika point watataka kukuvamia wewe. What will you do? Kwa sababu it's either waue ama wakuue. So inaweza kawa wase. Hata wewe mwenyewe unaweza ukakufa. Hata wewe polisi unaweza ukakufa. Leo hii unaweza ukafanya hivyo kwa bahati mbaya mtu akujue ya kuona jua yule nani. Una muda unakaa nyumbani. Asafanya ukijua na wewe ukipatikana utauawa. Na kama kuna kitu kinakwambia ukiua sasa ndo inakuwa, you know, kuna mtu anaamini sasa ni akiua ndo watu wengine wanaogopa, uongo.
Hiyo ni uongo bwana, hiyo ni uongo. Yaani the more unaua, the more unaamsha, na ndio itakuwa kubwa sana. Lakini kitu kingine, polisi kamata ikiwezekana, mna pingo, mna nini, kamata, mna magari, wekeni hata watu wa kukamata pale. Sikatai polisi anaweza pia akatumia bunduki, lakini pia unaangalia ni wapi natumia bunduki. Hawa ni watu ambao wanakimbia, unawapigaje bunduki? Wanikukimbia, wanakimbia. Sababu kama mtoto kama huyu, I'm very sure alikuwa anakimbia. But sasa kama alikuwa anakimbia tisa zote, noma. No, from behind, hiyo ilikuwa ni noma sana. Ama mtoto alikuwa amelala sehemu, si yani historia ni kuelewa ni noma. Ama mtoto alikuwa amelala sehemu ndo akapigwa hizo risasi. Sasa heri ukamate. Yani hata kama alikuwa anafanya kitu kibaya, heri ukamate. Unajua ukikamata inakuwa ni, you know, alifanya makosa, amekamatwa, amepelekwa hapa kwenye kituo cha polisi. Wengine watakuja, watashughulikia. Hata kama ni kesho, watashughulikia tu, alafu vitu vitakaa sawa. Atakuwa sidhani kama umesaidia chochote. Umeongeza tu mizigo kwa familia. Lakini pia niliona kuna video niliona ilikuwa ni ya Jumanne. Ile video watu wakienda parliament. Yaani ile siku niliona maafisa polisi wakishoot like, yani walikuwa wana shoot. Sio ni juu ama walikuwa na shoot vipi, but walikuwa na shoot juu tu kwa hewa. Sasa ikawa najiuliza, unajua kuna buildings ambazo ni refresh sana hizo. Town by the way, kuna hizo buildings ambazo ni refresh. Na hata huku mitaani sisi bado hatukai kwenye mound compound zile ambazo ziko chini. Zipo hata kama ni orofa moja, orofa ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Mitaa watu wanajenga jenga, umeelewa? Sasa ikawa najiuliza, hivi wanavyoipiga hawa maafisa polisi, haiwezi kupata mtu labda yuko kule anaangalia labda hata kwa dirisha. Sasa vitu kama hivi vimetokea, nimeona picha nyingi tu, mtu anasema unaona hapa nimepigwa, hapa imepigwa na imepitia kwenye kioo ikagonga hapa ndani. So it means that I don't know how, sijui wanaishoot vipi, but ile shooting pale ni noma. Hata ufai kuchungulia kwenye dirisha. In fact ukisikia milio ya risasi, wewe usijaribu kuangalia kwa dirisha. Watakupita na wewe, watapita na wewe. Kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kikapigwa kikuje mpaka sehemu ulipo. So niambie itakuwaje? Itakupata na inaweza ikakuua hapo hapo. So it's up to them, maafisa wa polisi wajue ni wana shoot vipi. Yani hata kama ni kushtua watu ndo warudi nyuma. Alafu siku hizi watu walishazoea mkipiga juu simla, wanajua mnapiga juu. So hata ni nini, wana retreat ya nini na mnapiga juu na haiwezi kawaua. But hiyo juu ambayo mnapiga, kuna anga ukipiga juu inaenda kwa mlango ya mtu mwingine au hata kwa nyumba ya mtu mwingine au hata kwenye dirisha. Unaweza kupata mtoto huko kawa. Si kina baby pendo kina nani wale, kuna watoto. Watoto shehe kuwawa na maafisa polisi hivyo hivyo tu. Wewe sasa una shoot juu kwa sababu sasa ndo ushtue mtu ambaye anakuja. Sasa una shoot juu lakini una shoot ukiwa imeangalia position ambayo ni labda kwa nyumba ya mtu. Inakuwa ni kitu kingine, inakuwa ni story nyingine tofauti sana. So media zina ripoti, media zinaona kinachofanyika. Ndio hiyo, mnafanya wageni wenyewe waweze wakakuja Kenya leo hii. Once wageni wameacha kuja Kenya kwa sababu ya hivi vitu ambavyo vinaonyeshwa kwenye vyombo vya habari, inamaanisha sisi hatuna bahati tena. That's the truth. Inamaanisha sisi hatuna bahati tena. Yaani hata hizo pesa za wazungu ambazo watu tunazipata, hatuzipati kwa sababu na wazungu hawapendi vitu kama hivyo. Hawakuji hata. Ni hata na nini hawakuji. Serikali mnatakiwa, hata kama mnatuma maafisa wa polisi waende wa maintain law and order, hakikisheni na hawa maafisa wa polisi wanaambiwa kitu cha kufanya. As much as hawafai kuambiwa vitu vya kufanya, labda simameni hapa na endeni hivi, you know, it's hawa ni watu wazima. Yani tumia tu akili sometimes kama maafisa wa polisi. There is no need ya kuua. Kwanza sasa hivi, yani maisha magumu, usha polisi ndio anakuja naua. Yani mmemongezea tatizo juu ya tatizo. Yani hata sasa mtu anachanganyikiwa anashindwa. Yani hapa sasa mimi nitafanyaje? Nitafanya nini hapa sasa tulipofikia? Anyway, ndo kitu ambacho naweza nikazungumzia. So I don't know kwa upande wako utaizungumziaje hiyo drama ya Rongai, but
kama umekutana nayo, just tell me, what do you think kuhusu hawa maafisa wa polisi na namna ambavyo wana handle watu ambao wanafanya maandamano. So niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpe kila wakati. Bye bye.